Mtazamaji kipindi ni mimi na Tanzania. Karibu tena katika kipindi chetu hiki. Ni wakati ule wa kusikia yanayojiri katika nchi yetu, kipindi hiki cha jamii. Na leo hii basi ni sehemu ya pili ya kipindi chetu ambacho kimeanzia katika eneo hili la Ikulu. Tuko opposite kabisa mkabala na Ikulu. Sura yangu hii natazama ukuta wa Ikulu alipo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Na tumekuja katika tume hii ya haki za binadamu na utawala bora, idara huru ya serikali, kutaka kujua mambo mengi yanayohusu haki za binadamu wa Tanzania. Tuna haki zetu, je, tunazitumia inavyotakiwa? Nini hasa? Kuna matatizo mengi sana ambayo bado nchi yetu inakumbwa nayo. Je, ni kutokuelewa kwetu kwamba tuna haki ya kujua au haki ya kusaidiwa? Basi tumefanikiwa leo kukutana na mtumishi wa ofisi hii ambaye anajulikana kwa jina la Bwana Francis, ambaye tulikuwa naye wiki iliyopita, akiendelea kutuelezea kinagaubaga matatizo ambayo nchi yetu inaendelea kukumbana nayo, na wao kama wahusika wa haki za binadamu wanasaidiaje. Bwana Francis, tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki, na moja kwa moja tungependa kujua mnafanyaje kazi, tume hii mnafanyaje kazi na ofisi nyingine kama polisi, TAKUKURU, mahakama na magereza katika kusaidia haki za binadamu, haki za wananchi wa nchi zitendeke kama inavyotakiwa. Ni kweli kabisa, tume ina orodha ndefu ya wadau, wakiwemo polisi, mahakama, TAKUKURU, magereza na wengine. Kimsingi kisheria ni vyombo vinavyotekeleza sheria. Kwa hiyo ni wadau wakubwa sana wa tume ya haki za binadamu na utawala bora. Matukio mbalimbali umeyasikia kuhusiana na polisi. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kuna linkage kubwa sana kati yetu sisi na polisi. Wana ofisi, polisi wana ofisi kama hizi sasa hivi, special group lights, special group desks kwa wanawake na watoto. Tunafanya nao kazi kuweza kujua, na ni msaada mkubwa wa kutupatia taarifa mbalimbali za malalamiko yanayohusu mfano ubakaji, uonevu, gender based violence nyingi zinazokuwa reported polisi. Na nakumbuka mwaka jana wametupatia ripoti nzima inayohusu kwa Dar es Salaam, kujua kwamba hivi vitendo viko katika magnitude gani. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa polisi ni mdau mkubwa, na tumekuwa tukishirikiana nao hata katika utayarishaji wa mpango kazi wa utekelezaji wa haki za binadamu. Lakini pia mahakama ndiko haki inakotolewa, ndiko haki inakotolewa, ndiko walalamikaji wengi wetu wako kule. Kwa mfano mahabusu, kesi zao kuchelewa ziko mahakamani. Ukija kwenye swala la nakala ya hukumu, kuchelewa kwa rufaa ziko mahakamani. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba mahakama ni mdau mkubwa. Mdau mkubwa sana mahakama. Tukija kwenye swala TAKUKURU, kama nilivyoeleza awali, ni kwamba sometimes inakuwa ni vigumu sana kwa lalamikaji wetu kuweza kutofautisha kati ya kwamba hili lalamiko ni lalamiko linalohusu rushwa au linalohusu masuala ya utawala bora au haki za binadamu. Tunapoona lalamiko lile ni direct linahusu rushwa, moja kwa moja watu tunalifuata. Tuna keep record, tunaliandikia covering letter, linakwenda PCCB. Na PCCB sometimes wanapelekewa lalamiko linalohusu haki za binadamu au utawala bora, nao pia hufanya hivyo. Lakini pia utakumbuka, ndugu mwandishi, hata katika maadhimisho ya Commemoration of Human Rights Day, maadhimisho ya siku ya kimataifa ya haki za binadamu tarehe 10 Disemba, ni alikuweko tu TAKUKURU pale kama mdau mkubwa, na kwa niaba ya mkurugenzi Mama Moshi alitoa hotuba ndefu tu kwa ilikuwa haki za binadamu na uadilifu. Unaweza kuona jinsi gani ni mdau mkubwa, na ndio maana alikuwa na banda lake pale Mnazi Mmoja. Lakini pia magereza ndiko wafungwa waliko, ndiko waliko walalamikaji wetu wengi. Ukiangalia kwamba wengi wanalalamikia nakala za hukumu, wengi wanalalamikia kutokusikilizwa kwa rufaa, mahabusu kesi zao kutokwenda kubambikiziwa kesi, hao watu wanahifadhiwa kule. Na kwa sheria ya tume, sheria namba 7 sehemu ya 6.1, ni kwamba tuna mandate sisi ya kukagua vituo vya polisi pamoja na magereza. Tuna inspect, na tunakwenda tunashinda mle, tunakagua, tuna wanakolala chooni mpaka chakula, na sisi tunakula pia kuweza kuona ile ratio au standard. Namba nani imeimprove? Yeah, kuna improvement. Wanakula kwa siku mara ngapi wahabusu? Ni mara mbili. Mara mbili. Yeah. Ni sheria ambayo ni sheria. Yeah. Standard. Hivi chakula kimeimprove. Ukiondoa malalamiko ya individual prison ambao pia nafikiri miaka miwili ndio tulikuwa na malalamiko hayo, lakini kwa sasa hatuna malalamiko hayo.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hawa watu ni wadau wetu wakubwa sana. Na kuna smooth operations between us. Tunafanya kazi kwa kushirikiana. Tunapokuja kwenye swala la kazi, basi tunawaomba, tunaomba watuelekeze kwamba ni wapi wamekwama na kwa nini. Tunawaomba watu wa polisi kwamba kwa nini hili jambo limetokea. Kama kwenye taarifa ya Elias John nimekueleza, afande Msime, alapisika nda maalum, alitoa ushirikiano mkubwa tu. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani tunafanya na kazi. Tuongelee kujaa kwa magereza kama special issue, kwamba imekuwa ikilalamikiwa sana. Magereza zimejaa na wanaojaza magereza sio watu wenye kesi kubwa. Tulipata hii ripoti kwenye kamati ya ulinzi ya bunge alisoma mheshimiwa Lowassa wiki chache zilizopita, kwamba kesi za wauza za waiba kuku, waiba mayai, waizi wa baskeli na pikipiki ndio wamejaza magereza, na wakatoa maoni yao kwamba wapewe adhabu za kifungo cha nje kupunguza gharama na vile vile kuhakikisha kwamba magereza yanakuwa na ile standard. Hiyo ni haki za binadamu. Hata kama ni mtu anafungwa, anatakiwa gerezani kuwe kuna standard. Nyie kama tume ya haki za binadamu na utawala bora, hili mnalizungumziaje na mnafanyaje kazi sasa na magereza na vyombo husika kuhakikisha kwamba magereza hizi zinapunguza watu? Swala la msongamano ni swala sio la mtu mmoja au la taasisi moja. Ni kwamba idadi kubwa ni mahabusu ambao wana constitute kati ya 40% mpaka 50%. Na idadi inayobaki nyingine ndio ya wafungwa. Kucheleweshwa kwa kesi mahakamani ni chanzo kikubwa sana cha mrundikano wa mahabusu, kwa sababu mahabusu ndio wanaojaza mahakama. Kwa hiyo mrundikano wa mahabusu ndani ya magereza ni chanzo kikubwa sana cha kujaa kwa magereza. Lakini pia ucheleweshaji wa rufaa. Rufaa nyingi hazijatekelezwa. Watu wanakata rufaa na unakuta kwamba zinacheleweshwa. Kwa hiyo unapochelewesha rufaa pia una contribute kwenye nani. Lakini pia hatuwezi kuzungumza swala la mahakama peke yake. Lazima tuzungumze swala ofisi ya mwendesha mashtaka. Pia labda wanachelewa kukamilisha kionini upelelezi wa kesi pamoja na polisi. Sasa hivi vitu vyote vina contribute kwenda kule. Siwezi kusema magereza yetu hayatoshi, lakini mimi nafikiri sio sababu ya msingi na wala sio swala la kuzungumzia. Ni nafikiri kwenye hizi sehemu tatu nilizozungumza ndicho chanzo kikubwa cha kujia kwa magereza. Kwa hiyo ni kweli kabisa solution yake iko wazi, ni kuharakisha kesi, kuharakisha hizo rufaa, kuavoid masuala ya kubambikiziana kesi ovyo ovyo. Pia mambo ya rushwa yanaingia. Tuyaepuke. Lakini pia vifungo vya nje ni solution kubwa sana, kwamba alternative judgments, zile alternative adhabu ni muhimu sana wanapopewa watu vifungo vya nje. Kuna swala la parole pia, mheshimiwa rais kila mwaka huwa anajaribu, lakini haiwezi kumaliza kama hizi vitu vingine, kesi haziendi, rufaa zisikilizwe, unabambikiza kesi rushwa nini, bado msongamano utakuwepo. Unalizungumziaje swala la kutoa dhamana, watoa dhamana wao watumishi wa serikali? Unadhani hii inachangia kuchelewa kwa kutoa watu ambao wanatakiwa wapate dhamana? Sema lazima awe mtumishi wa serikali ndio aweze kumpatia mtu dhamana. Na kesi hii tumeiona kwa mmoja wa vijana ambaye ametoka tu siku chache zilizopita, Lulu. Tumeambiwa kwamba wadhamini wake waliotoa dhamana yake ni watumishi wa serikali, labda amewapata. Lakini kama watu wengine wa kawaida ambao wana kesi kama zile au kesi ambazo zinafanana na Zaluru, lakini hawana watu ambao wanafanya ni watumishi wa serikali, unazungumziaje? Sidhani kama kwamba ni hao tu, kuna watendaji pia wanaruhusiwa kutoa, sio tu lazima serikali kuwa au serikali local government. Na hata watu ambao wenye kuaminika wanaweza. Kwa swala la huyu alitulu nafikiri namzungumzia. Ni kwamba inategemea na nature ya kesi yenyewe. Ndio maana. Lakini hatuwezi kusema kwamba ni watumishi wa serikali pekee ndio na wenye ruhusa kutoa hiyo. Hata watendaji, barozi au watu wanaoaminika wanastahili nani kutoa mzamana, kuweka mzamana. Tuzungumzie malalamiko ya rushwa, polisi wanavyopokea rushwa na wananchi wanavyotoa rushwa.
lakini ukishatoa rushwa labda unataka kujitoa katika mkono wa sheria au wa polisi, labda unaona unaonewa na unaweza kuonewa vile vile. Lakini nikaja hapa nikatoa lalamiko langu, sina evidence yoyote, lakini kweli labda nilisimamishwa na polisi akaniambia tairi lako hivi tu, nipe shilingi 10,000 kama unataka nikuandikie shilingi 30,000 na kuja nikita kutoa lalamiko hapa, ili mnalichukuliaje kwa sababu sina evidence. Yeah. Investigation is a legal process. Na ndio maana inakuwa ngumu sana masuala mengine ambayo yanakuwa reported kwa mdomo afu evidence yule, kwa sababu investigation is a legal process. Lakini taarifa kama hizo pia hatuzifumbii macho. Ikirudia mara tatu, tuna records zetu kama nilivyokueleza. Kwa hiyo records zetu zikitali kila siku hosi wewe bwana IGP bwana huyu mtu ametajwa sana na wananchi kwamba paka amepewa jina kilo 2. Yeye ukikukamata tu anakuambia bwana kaninulie kilo 2 za nyama weka pale. Wapo. Tuna taarifa zao sisi tunazo. Na tunazipeleka kwenye mamlaka ya disciplinary authorities zao. Mamlaka ya nidhamu za hao watu. Mtu anapokula rushwa kwanza ni kinyume cha kiapo chake kama mtumishi wa umma, kama polisi. Lakini pia ni kinyume cha taratibu, ni kosa la jinai. Sasa unapofikia hapo unasema wenzetu wa PCB wanasemaje? Jamani, huyu mtu katajwa sana, hebu wekeni mtego. Sema bwana, tuna taarifa hapa sisi kwamba maafisa wilaya fulani wana traffic wanatumwa na bosi wao, hebu wekeni mtego tuone. Labda kabla tujamaliza tuongelee uhifadhi wa nyaraka, uhifadhi wa habari ambazo zinaletwa na walalamikaji katika ofisi hizi. Tuongelee swala zima la teknolojia, kwamba mtu anapokuja hapa anasikilizwa, labda mnaandika tu, lakini kuna mahali pote ambapo mnahifadhi vitu kwa kutumia teknolojia za kisasa, labda mtu amekuja kama hawezi kusoma au hawezi kuandika. Kwa ina maana akiwa anazungumza kuna tape recorders ambazo zinawekwa kwenye CD online, kwamba wanajua kwamba kesi imesemwa na ipo na alisema hivi, sio kwa sababu hajui kuandika kwamba hajui kusema. Kuna teknolojia ikoje katika ofisi kama hizi ambapo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kinachosemwa kimesikika na kimehifadhiwa inavyopaswa? Kwanza kabisa, nyaraka zote, taarifa zote ni siri. Ni kati ya tume na mlalamikaji. Na ndio maana hata nilipokuwa nikizungumzia swala la areas, kuna vitu vingine kisheria sipaswi kuzungumzia. Kwa hivyo kila kinachokuwa reported na mlalamikaji kinaenda kwenye respective file lake. Na ndio maana tunatoa ile acknowledgement letter ndani ya siku 5, kwamba taarifa zote tunazopata either kwa yule anayelalamikiwa au yeye mlalamikaji au ushauri mwingine wowote kutoka, kwa mfano, hospitali, wapi, polisi, wapi, mkemia mkuu wa serikali, zote zinaingia kwenye jarada lake na ni siri. Na si tu hivyo, yule anayelalamikiwa, sheria inasema akienda kumintimidate, kumuonea na kuanza kumpa vitisho, is accountable to kufungwa, kupelekwa mahakamani, na kifungo ni 1 mwaka au kulipa faini ambayo ni 500,000 au vyote viwili. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hizo informations tunazopata kutoka kwa walalamikaji tunazitumia protect. Na ana hadhi kama shahidi wa mahakama. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani tunawalinda hao. Lakini teknolojia ni ipo tena hali ya juu tu. Ni kwamba tuna kitu kinaitwa case management system. Case management system ni kwamba baada ya mlalamikaji kuwa lalamiko lake limepokelewa ofisi ya zamu, huwa linaenda kuwa previewed na katibu au mkurugenzi wa sheria, msaada wa sheria, idara ya sheria, ana preview. Pale anapo preview ana sasa, hili linatakiwa haraka, ushahidi utapotea, kama nilivyokuwa niambia masuala ya ushahidi. Mtu amekuja kulalamika asubuhi kwamba jamani, huko kuna nivunjia nyumba haiwezi kuvunjwa kwa dakika 10. Kwa hiyo linawashwa gari hapa, jamani, kuna kilalamiko hili, unarusha internet kwenye internet, kuna mtu yuko pale. Kwenye SMS kuna mtu yuko pale. Kwenye magazeti tuna pale pale watu wana respond. Kwa hiyo baada ya kuwa previewed linakwenda registry. Registry linakwenda kwenye classification. Tumesema tume ya haki za binadamu na utawala bora. Kuna haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo likiwa previewed hapa ndio linakwenda sasa kwenye hiyo respective au kwenye quick responsive unit ile, kwamba likimbizeni ili jalada haraka. Kwa hiyo linakimbia. Lakini kama liko kwenye hii nomo, kwenye hizo idara, linapewa tu namba UB HB, linakwenda.
likishaenda kule linaingizwa kwenye case management system. Ndio kwa hapa swali lako lilipo. Kwamba sasa hii teknolojia ni ya kimtandao na kwamba aliye Mwanza ana access ni mimi nikiwa safarini popote na access. Popote pale. Na ikishaingizwa kwenye case management system sasa ndio yana huyo alichambua tu ili lipeleke huku lipeleke kwenye case management system sasa likishaingizwa linapelekwa kwenye idara sasa ya haki za binadamu au utawala bora electronically and then in physical file because the system solely born yesterday. Kwa hiyo bado tunaenda na parallel system physical file na, lakini mimi kama head of section siwezi kuprocess jalada mpaka pale tu nimeliona kwenye system. Unaona? Ehe. Kwa hiyo linapelekwa huko mpaka linashushwa likishafika kwenye head of section kule haki za binadamu tuna kitengo cha haki za kisiasa na kiraia, kiuchumi na kitamaduni pamoja na special group wa mama na watoto, wazee na wenye na walemavu. Kwenye utawala bora nao wana sections zao. Wana maria administration, mafao, nini mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo mpaka ikishatoka kwa kubwa section ndio linashuka sasa kwenye individual officer for investigation. Na linarudi hivyo hivyo, litapita kwangu kwa mkurugenzi mpaka kwa commissioner. Kama litahitaji kufika kwa maamuzi sasa ya magumu. Yeah. Kwa hiyo utaona kwamba tuna system nzuri tu ya uhifadhi wa kumbukumbu zetu. Na hata ukitaka print out ya utendaji ndani ya wiki unaweza kupewa print out kwamba bwana hebu nataka huyo officer print out yake au kumbukumbu hizi unapata. Na labda tunataka kuruka section moja hapa kwenye case management system which means zile barua zote, nyaraka zote zinakuwa scanned na zinaingizwa kwenye respective hiyo file lake electronically. Na kama wewe utaandika barua inakuwa scanned, inaingizwa kwenye physical file na kwenye electronically. Yeah. Tuongelee usalama wa walalamikaji. Usalama wao wanapokuja kulalamika hapa. Kama kijana Elias, wazazi wake tunaambiwa kwamba wazazi wake walivamiwa wakati fulani zaidi ya mara mbili na wakapigwa na baba yake Elias kuvunjwa taya. Wakati anapigwa na watu walisema waliwasikia wakisema kwamba na ukome kwenda kutushtaki, kutuzungumzia. Tunataka tuzungumzie usalama wa wale wanaokuja kuleta malalamiko yao. Kama nilivyosema, wanalindwa kisheria. Wote wanalindwa. Yaani sheria imetamka wazi kabisa. Sheria namba 7/2001. Imetamka wazi kama nilivyosema. Tunapopata taarifa rigidly kwamba vividly and concretely kwamba mtu fulani kafanya hivi, kampiga mtu kwa sababu amelalamika mbele ya tume, yuko protected under act number 7/2001. Na ikibainika kama nilivyosema, ni kifungo mwaka mmoja au fine isiyopungua 500,000 au vyote viwili. Sasa kwa kesi ya Elias, kwa sababu bado inaendelea tu, siwezi kuzungumzia sana kwa sababu bado kuna ripoti zingine za hao watu ambao walihusika kwenda huko mpaka vitu viwe verified. Sasa tukishafikia hapo, sasa nafikiri sasa tunaweza kwenda kwa sababu kitendo kilitokea kabla sisi hatujafungua jalada. Lakini haizuru, tunaweza bado kufika kule kwa sababu bado ni kitendo cha kinachozalilisha, sio cha kiutu. Bwana Francis, kabla hatujafunga, labda wazungumze na wananchi, nini unataka kuwapa ujumbe gani wananchi wanaotazama kipindi hiki, hasa kuhusiana na tume hii ya haki za binadamu na utawala bora, idara huru ya serikali? Swala la ulinzi na uendelezaji wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora si jukumu pekee la tume ya haki za binadamu na utawala bora. Ni jukumu la kila mwananchi kwamba anapaswa kuzingatia kuheshimu haki za binadamu, kuendeleza misingi ya utawala bora. Lakini pia si jukumu pekee la tume kutoa elimu ya haki za binadamu na utawala bora. Ni jukumu la kila taasisi inayohusika, wadau wa haki za binadamu na utawala bora. Mashuleni, walimu, wanasheria, polisi, magereza, wote hawa ni wadau wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo ni jukumu letu sote. Na mimi nasisitiza sana kwamba hili swala la kupeleka kesi za kukomwana si swala jema, kwa sababu ni uvunjaji mkubwa wa misingi ya utawala bora, ni uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu. Pale unapopeleka mwenzio kwenda kumweka ndani kwa kumkomoa,
si kwa kutafuta haki, hapo unakuwa kwa kweli wewe umekuwa ni mvunjaji mkubwa sana wa misingi ya utawala bora, na ni mvunjaji mkubwa sana wa haki za binadamu. Kwa hivyo sote ni jukumu letu kuweza kufanya hivyo. Lakini na waomba kwamba tume ni chombo huru, ni idara huru ya serikali ambayo inafanya kazi kwa niaba ya wananchi na huduma yake ni bure. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na tuna ofisi zetu za ZAM katika ofisi za kanda, makao makuu hapa Dar es Salaam ziko ofisi tatu, zote tunawakaribisha sana. Zanzibar tuna ofisi ya kamishna mkazi, na kwenye pia tunawakaribisha sana. Mpenzi mtazamaji, bado tuko katika eneo hili la ofisi ya tume za haki za binadamu na utawala bora, na tumeweza kukutana na baadhi ya wateja ambao wamekuja kutoa malalamiko yao. Wako pamoja, lakini swala lao ni moja vile vile. Wanatoka nje ya Dar es Salaam. Watajitambulisha, mmoja atajitambulisha kwa niaba wengine na azungumze haswa nini kimemleta hapa na wamefikia wapi na malalamiko yao. Mzee, naomba labda ujitambulishe, umetokea wapi, unaitwa nani, umetokea wapi na mko hapa kama kwa shughuli gani? Mimi naitwa Rashidi Bakari Ngonji. Unatokea wapi? Natokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru. Wote watatu? Watu watatu, kila mtu kutoka sehemu yake. Ulalamiko wa kwetu kwa sababu si tarehe 27 tumeondoka nyumbani, mimi na katibu tumefika ofisini, ofisi yetu tumekuta imevunjwa. Kwa hivyo malalamiko haya tulileta hapa kwa ajili ya nao watujaribu kutusaidia namna gani watatusaidia, kwa sababu ofisi yetu imevunjwa na vitu na document zote zimeibiwa, na kila tunapopiga ripoti hatueleweki. Kwa hivyo ndio maana tulikuja hapa ili kutoa kupata msaada. Ofisi zimevunjwa, ni ofisi gani hizo? Ofisi ya Tanzania Red. Na iko wapi hiyo ofisi? Ya ipo hapa Upanga hapa karibu na Nifaya. Ni lile jengo lilikuwa kubwa na muda mrefu pale lilikuwa kama bango sana pale. Ndio tulikuwa ofisi yetu pale. Wamewapa sababu kwa nini limevunjwa? Sababu hajatupa, ndio maana tunahangaika kwenda hapa na hapa na hapa, hajatupa sababu ya kuvunjwa, na halafu imevunjwa na serikali ya mitaa. Na kila tunapolalamika hakuna tunachoeleweka. Nyie ni baadhi ya wazee au ni wazee wa baadhi ya wazee waliopigana vita kuu ya pili? Ya pili ya dunia. Ya dunia. Unadhani huu ni ukiukwaji wa haki za binadamu na haki za watu kama nyie ambao tunaonekana kama baada ya sisi kuwepo pale, sasa nikuja tunanyanyaswa. Ndio maana tumekuja paka hapa ulipotukuta. Na hampupewa notisi yoyote? Hatukupewa notisi yoyote. Tulipewa tu barua ya bla bla tu, ingali wameshavunja, wamemaliza. Tunapewa barua kwamba tulikuiteni sisi hamkuja. Nikasema kama mlituiteni, kwa nini mmevunja bila sisi? Kwa hivyo tulikuta pale makufuli yao wameweka. Ungepewa nafasi ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Kikwete, kwa dakika mbili, ungemwambia nini? Tungalimwambia malalamiko yetu, ya maana sisi ni wazee. Tungalimwambia malalamiko yetu ya kunyanyaswa na serikali ya mitaa, kwa sababu wao watoa amri tu kuja kutuvunjia ofisi yetu. Kabla mjafika hapa, labda mliweza kuenda kwenye ofisi za mtaa au kwa mkuu wa wilaya ama kwa mbunge wa, nadhani ile jimbo, ile eneo liko ni wilaya ya Ilala, sio? Mliweza kumuona mbunge wa Ilala kabla mjaja hapa? Mmepitia njia nyingine au mmekuja tu moja kwa moja? Hapana, sisi tumetembea sana. Tumemwona mkuu wa wilaya, maana mkuu wa mkoa, na tumemwona bwana Kova, lakini hakuna kinachoeleweka. Ndio maana tumekuja hapa kutoa malalamiko yetu kwamba inakuwaje, mbona kila tunachoeleza akisingatiwi? Kwa hivyo tunaona sisi wazee tunanyanyaswa. Mzee, malalamiko yenu yanaendeleaje baada ya kuyafikisha katika tume hii? Wanayafanyia nini sasa? Wamesema wataendelea kufuatilia mwenyekiti wa tume za binadamu na utawala bora. Ndiye ametueleza kwamba amepokea malalamiko yetu na anayashughulikia.
Sasa nimeona baadhi yenu mnatokea mikoa tofauti. Kwa sasa mko hapa, mnaishije hapa? Gharama za kuishi, kulala, kula, mnaishije hapa? Na hata ifahamike kwamba baada ya tukio hili tuliwaita wajumbe wote wa halmashauri kuu. Na tumekaa nao karibu wiki nzima tunafanya mkutano na tunajaribu kupita huku na huku, lakini tunarufarufa tu, hakuna kilichoambiwa cha kweli. Sasa tumebaki tupunguze watu kwa sababu ya gharama ni kubwa. Tuna uongozi wa mwenyekiti, huyu ni mdhamini ya trustee wa chama chetu, na mimi ndio katibu mtendaji wa Tanzania Region. Naona kwamba sasa tutaendelea kufuatilia haya mambo mpaka kieleweke. Tanzania Region ina jumla ya wajumbe wangapi? Ina wanachama wasiopungua 867 kwa sasa. Lakini tulikuwa wajumbe wengi, unajua ni wazee, watu wanakufa. Tulikuwa ukijumlisha wajumbe waliotokea vitani wakati wa 46 walikuwa 12,300. Sasa wamepakatika mpaka sasa wanaohesabiwa, wanaojulikana wako hai ni 867. Na kwa swala kama hili la hapa haki za binadamu, bado mnatakiwa mkae Dar es Salaam kufuatilia ama mperudi tena mikoani alafu mrudi baada ya muda kufuatilia swala hili lalamiko lenu mlofungua hapa? Kwa uchache wetu tulivyo sasa, nadhani tunaweza kusubiri tuone matokeo yake na kwendaje. Yakizidi sana tutatafuta njia nyingine au ya kuwaita tena wajumbe wetu haraka haraka. Lakini kitu kikubwa tungeomba tupate nafasi ya kuonana na rais mara moja. Kama mkipewa nafasi ya kuonana na rais, ombi lenu kubwa lilikuwa ni kurudishiwa eneo au kupewa eneo lingine la Tanzania Region? Ni kurudishiwa eneo letu na ofisi yetu, tuingie mule, maana hatuna sababu ya kutoka mule. Hakuna sababu, tumefungiwa tu, ndio maana yake tunatangaza. Tumepiga ripoti polisi, hawamkamati yule aliyevunja mpaka sasa. Sasa tunafikiria kuna mbinu gani au kuna mizengwe gani mpaka sasa, na wanaofahamu swala hili, maana mkuu wa wilaya aliingia pale akaona nyumba imevunjwa na vitu vimeibiwa. Mkuu wa mkoa aliingia akaona vitu vimevunjwa na vimeibiwa, na Kova mwenyewe, kamanda Kova, naye aliingia akashuhudia vitu vile vimeibiwa na kila kitu ndani. Hakuna kitu ndani ya ofisi, lakini hatujaambiwa lolote la msaada wote, wala hajakamatwa yule mhalifu. Poleni sana na kila laheri. Nashukuru sana sana. Mtazamaji, hii ni moja tu ya habari au hadithi ambazo haki za binadamu hapa tulipo wanakumbana nazo. Ni masuala mengi kama mmewasikia, wanasema wanapokea zaidi ya wateja 10 kwa siku. Lakini kikubwa ni je, haki hii ikifika inapotakiwa kufika, au swala hili haki yake inatendeka na inafuata mkondo? Ni swala ambalo tutalifuatilia miezi michache ijayo kuangalia kesi hizi zimefikia wapi, ambazo leo hii tumezungumzia mbili ili tuweze kujua haki zao zimefika sehemu gani. Kutokea hapa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ni mimi Hoistem nikiwa na timu yangu ya Kim Bagawa na Asnat kutoka Channel 10. Niwatakia utazamaji wa vipindi vijavyo vya Mimi na Tanzania, na usiache kutoa maoni yako katika tovuti yetu ya Mimi na Tanzania. Vile vile tutumie maoni, unadhani kitu gani kifanyike? Kama kuna habari ambazo unadhani tunataka kuzifuata mikoani, basi tuandikie. Nikutakie jioni njema. Alamsiki.